in the name of Jesus. Alionishika kule nyumbani. Osimjioni ya leo. Fire! Ninataka taa. Bora angalia huko tomato. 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 Na wafungulia anga. Kuna watu wafungulia anga. Kuna watu mapepo yamekushika. Mapepo ya kulala na wewe usiku. Mapepo ya kukutesa na magonjwa. Na yakamata kwa moto. Na yakamata kwa moto. Na yakamata kwa moto. Na yakamata kwa moto. Anza vita. Pigana wao. Pigana wao na sio mimi. Pigana wao. Pigana wao. Pigana wao. Pigana wao. Pigana wao. Pigana wao. Piga. Piga. Kabisa. Piga kabisa. What? Yes. Thank you, Lord. Thank you, Jesus. You are totally delivered. Thank you, Jesus. Hata wewe pesa yako ikusaidie. Katika jina la Yesu. Vitu vyako. Na unasema kwamba nataka kwenda kupatia hii kitu mtumishi wa Bwana. Naye anene baraka juu ya maisha yake. Yangu unamaanisha kwamba I want to maintain the blessing upon my life. Ya hawa walio hapa na wote walio chini ya sauti yangu Bwana hata kupitia kwenye mtandao naomba kwa jina la Yesu Kristo ukapate kuneno na kila mmoja ever and the man of thine whom I shall not cut off from mine altar shall be to consume thine eyes and to grieve thine heart and all the increase of thine house shall die in the flower of their age. Remember, this man is a priest. And heli, Mungu amemchagua kuwa kwani. Lakini kwa sababu ya attitude yake kuhusu kazi ya Bwana na kutoweka bidii katika ukwani ambao Mungu alimchagua, Mungu akamtokea akamwambia kwamba nilikuwa nimetamani na nilikuwa nimeapa ya kwamba nyumba yako itaenda mbele zangu forever. So the house of Eli was supposed to be a house of priesthood. Lakini Mungu anasema far it be from me. Ona hasa spesana. Ona hasa spesana. Mimi nasikia wa Kristo anasema kile Mungu amesema lazima atatimiza, si lazima. Yes. God can promise you. But because of your attitude after the promise, Mungu akaikanzo. Kwani si tumesoma hapo na wewe? Mtumishi wa Mungu ameahidiwa na yule anasimama mbele ya madhabahu. Na kwa sababu yeye hakuenda sawa sawa na yale maagizo, na yale maagano walioagana Mungu, Mungu akageuza yule jamaa akafunga progress yake. That is why mara nyingi wanaambia watu ya kwamba it is not enough to get a prophetic word. Praise the Lord. You must make sure that you fight a good fight of faith as according to that prophetic and remain loyal to your prophetic voice. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Yaani uhakikishe ya kwamba baada ya kupokea neno la kinabii, wewe upigane vita vyema vya imani, upiganie unabii uliopata. Kwa maana shetani hataki unabii utimie. Number 2, remain loyal to that prophetic voice. Yaani yule mtu ametumika na Mungu kuweza kuponya maisha yako, yule mtu aliyetumika na Mungu kutoa hilo neno la kinabii, na hasa mchungaji wako, lazima ukumbali kabisa kuwa loyal. Otherwise your disloyalty can dislodge you from your prophetic. Praise the name of the Lord. So Mungu anaweza akaongea, ndio, lakini baada ya kuongea, the way you respond, the way you respect, the way you are glued to that prophetic word uliyopokea na kuzidi kuliamini, itatengemea kama utaendelea vizuri, kama utalipokea ama hautalipokea. Naomba Mungu siku ya leo akupatie neema. Nasema Mungu akupatie neema. Sema kila neno la kinabii niliyopokea juu ya madhabahu haya, ninaomba likatimie katika maisha yangu.
kwa jina la Yesu Kristo. So mtumishi wa Mungu, maandiko na Mungu akaanza kumueleza yale mambo ambayo yatatendeka, na ujue ya kwamba huyu mtumishi wa Mungu, roho iliyokuwa inamuandama ikaanza kurudi. Maana Mungu anamwambia kwamba nilikuwa nimesema wewe na nyumba ya baba yangu, wewe na nyumba ya baba yako mtatembea mbele zangu daima kama makuhani. Namba 2 akasema kwamba hata uzao wako watakufa at the flower of their age. At the flower of their age ni kwamba wakati ambapo mtoto amekua, wakati ameanza kufika the productive years, yani miaka ile ambao amekuwa na faida kwa mzazi, anakufa. Sema ninaomba. Ongea vizuri. Sema naomba. Ewe Bwana, usikumbali shetani kuchukua watoto wangu wakati wa uzee wangu, katika jina la Yesu. Yani ni shoti, Mungu anamwambia utazika watoto wako, kwamba hawatakuzika, utawazika. So lazima ujue kwamba the moment umekuwa na rebellious heart, huwa una activate laana ambazo ulikuwa tayari umeshazizima. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. So yale malaana ambayo ulikuwa umeambia bye bye, hatutaonana tena, yanakujanga na kuuliza uende tena, ulikuwa unafikiri unaenda wapi, ukaba kuja hapa. Sema shetani ashindwe. Sema shetani ashindwe. Kila laana ambayo nimeivunja itaishi ikiwa imefunjika, haitainuka tena katika jina la Yesu Kristo. Praise the Lord. So akamwambia kwamba we are still in the book of 1 Samuel chapter 2 verses 31. Anasema behold the days come that I will cut off thine arm. Number 1, Mungu anamuonyesha kwamba nitakata, yani nitakata mkono wako, nitahakikisha hauna uzao. Na ukweli wa mambo ni kwamba baadaye tunaona watoto wa Eli waliangamia wote. Praise the Lord. Na huyu si shetani, ni yeye amekubali kuwa shetani katika maisha yake. Baada ya Mungu kumuinua, baada ya Mungu kumtetea, baada ya Mungu kumtoa from nothing to something, teni maroho ya maringo ikamuingia, roho ya kurelax ikamuingia. Naomba Mungu katika jina la Yesu akupatie nguvu ya kutumikia Mungu bila kulegeza mkono. Imani yako inaweza ongezeka. Biblia inasema kwenye kitabu cha Jeremiah chapter 48 verse 10, Biblia inasema amelaaniwa mtu yule anayemtumikia Bwana Mungu kwa mikono iliyolegea. Now let me say this. Kwa mikono iliyolegea kwa raisi ama kwa uraisi, Biblia inasema hivi kwenye kitabu cha James, I think James chapter 5, inasema kwamba yeye anayejua kutenda wema na atendi, kwake huyo ni dhambi. You know what you are supposed to do in the house of God. Praise the Lord. Bwana asifiwe sana. Hebu niangalie mstari. Bwana akwamba, maandiko nasema kwamba, inasema kwamba yeye ajua kutenda wema na atendi huo wema anayejua, kwake huyo ni mwenye dhambi. Kwa Kristo wengi hakunanga kutubu. Wewe unaona tu unaendelea vizuri, unafikiri kwamba unaendelea vizuri uko na Mungu. Kumbe Mungu anakuangalia, anakuambia wewe ambao unajua kutenda wema na hautendi huo wema. Wewe unajua haustahili kusengenya watu, lakini unakaa kikao kusengenya watu. Wewe tayari ni mtenda dhambi. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe sana. Wewe ambao unajua vizuri kufanya usherati ni dhambi na unaenda kutenda, ukijua vizuri ya kwamba natenda vipa. Unajua kuna watu hapa, unaona vile tuko na ile nganje ya kupima corona. Corona positive, corona virus, negative. Kuna watu hapa ukianza kuwapima utapata dhambi kama 20 ziko positive. Masengenyo positive. Kuiba fungu la 10 positive. Sadaka kutoa na madharau positive. Kila kitu. Sema sio mimi. Sema sio mimi.
Sema ewe Bwana, naomba unirehemu. Yani kuna watu kianza kubiba masengenyo very bad. Kwanza hiyo inakuhakishia tire red, inakuambia this is very dangerous. Huyu is very positive. Kimburi anakaa kama amenyenyekea kwa sababu hana kitu. Lakini ile kiburi iko ndani ya moyo, ukipima inakuletea red. Yani inakuambia huyu ako very positive. Sema oh God, deliver my heart. Oh Lord, deliver my heart. Unajua pride, Biblia inasema kwamba pride comes before fall. Unajua pride ni wakati ambapo saa nyingine unajua hata kwa vikundi sometimes unapatanga kwamba kuna mtu anajiambia kwamba I know, mimi najijua kama siko hiyo kikundi haiwezi endelea, I'm better than them. Unajua Biblia inasemaje? Pia sema kwamba consider the others better than you. Hakikisha kwamba unapoanza kujikombea na watu unasema so and so is better than me. That is what the Bible says. Praise the Lord. So the moment utaanza kujipiga kifua, I'm better than so and so, akinikishika mic watu wanashangilianga, I know without me, bila mimi hiyo ushering haikuna, bila mimi hiyo maombi, mimi naombanga, naombanga mapepo inanisikia, mimi naomba. Mfarisayo, si unakumbuka Biblia inasema kuhusu mfarisayo eh? Bwana asifiwe sana. Mfarisayo alikuja akasema I'm better than that one. Lakini huyo jamaa mwingine alipofika akasema mimi hata sitaishi kukaribia madhabahu. Akaombea mbali. Maandiko yanasema yule alienda, one of them went justified and the other one went condemned. Praise the Lord. How do you approach the altar? Lazima wakumbali, kukumbali kunyenyekea katika madhabahu na kuangalia mwenzako kwamba ni bora kuliko wewe. Praise the Lord. Na ukitaka kushinda kiburi katika maisha yako, lazima uhakikishe kwamba unajua so and so is better than me in that group. So and so is better than me. Hao wote wako mbele yangu na unawaombea na unawafunika na damu ya Kristo na unawaombea waendelee vizuri. Hivyo ndivyo unaweza suppress kiburi. Kila mtu hiyo kandamu ka kiburi kanamuinuke yanga. Sema huyu anacheza. Nikishika hiyo mic, nikishika sasa hata backup. Hata backup na back ni madharau. Kwa hivyo unajua, I'm better than them. Why? Kwa di, sasa nasema, umeona huyo mstari? Biblia inasema kwamba, yeye ajuaye kutenda wema na atendi kwake huyo ni dhambi. In the book of James. So unaweza ukatumikia Mungu kwa mikono iliyelegea kwa sababu wewe unajua kutenda wema, na huo wema ambao unautenda badala ya kutenda unakataa kutenda. Unapata ya kwamba in the book of James chapter 4 verse 17 inasema therefore to him that knoweth to do good and doeth it not, to him it is sin. Hebu tusomee kwa Kiswahili. Waraka wa Yakobo 4:17. Basi yeye ajuaye kutenda mema wala hayatendi kwake huyo ni dhambi. Bwana Yesu asifiwe sana. Wangapi tukiongea ukweli, kuna kitu unajua vizuri, ninajua hii nafaa kutenda, ama najua nafaa kufanya jambo fulani katika nyumba ya Bwana, na umelengeza kamba, ama unaona kabisa utendangi kitu unajua. Hebu weka mkono juu tu. Na ninajua kuinua hiyo mkono kuna uponyaji unaanza kukuja, na kuna kureverse laana fulani katika maisha yako. Hebu weka mkono juu. Unasema tu mimi najua kuna kitu nafaa kutenda, au najua ya kwamba sifanyangi, na najua vizuri hiki ni Mungu amesema kinastahili kufanywa. Weka mkono juu tu. Hata uongo, hata hiyo uongo tu peke yake. Hata sasa hiyo kutoinua mkono ni dhambi sahi. Weka mkono juu. Unasema kabisa, mimi kuna kitu najua sitendangi. Si lazima wao wananidhambia ati vitu kubwa, lakini kuna kitu najua katika
nyumba ya Bwana nafaa kutenda lakini wasifanyi. Hebu weka hiyo mkono juu. Weka tu mkono. Ni vizuri tuongee ukweli. Hebu weka mkono juu vizuri, sema ewe Bwana, ninaomba siku ya leo unipe msamaha kwa jina la Yesu, na kuanzia leo nitatenda ninaostahili kutenda katika nyumba yako kwa jina la Yesu Kristo. Praise the Lord. So kuna watu napata kwamba hamejifungia baraka kwa sababu ya attitude zake, kwa sababu ya matendo yake, yale ambayo unajua this one I'm supposed to do. Na kuna watu wengine nataka ni kuonyeshe the last ama the another progress arrester. Ni laana zingine zimetoka kwa wazazi, singine kwa waume zetu, wengine wake zetu. Undada, unajua kuna mtu anaitwa Yakobo. Kwenye kitabu cha Genesis 31. Alikuwa ameoa mama alikuwa anaitwa nani? Rachel. Na nani mwingine? Ha? Na Lea, si ndio? Sasa Rachel wakati wanahama, Rachel akaiba vinyango vya baba yake. Na Yakobo akazungumza akasema ya kwamba yeyote aliyeiba kinyango hicho kitakachopatikana kwake na ape. Laana hiyo ilishika mtu anaitwa Raheli. Anaitwa Rachel. Raheli, eh? So maandiko yanatuonyesha kwamba in chapter 35 mtu anaitwa Laban akaja, baba yao akaja akitafuta kinyango chake. Na Yakobo pia akamkumbusha na akamwambia kwamba yeyote atapatikana hicho kinyango na akufe. Na maandiko yanatuonyesha kwamba baadaye Rachel alikufa kwa sababu ya yale maneno yaliyetokana na kinywa cha mume wake. Kuna watu hapa mumetendeana mavitu na waume zenu, wengine ukakosea mzazi, na saa ingine hakukuambia wazi, lakini kuna laana alitamuka tu kichini chini, kimya kimya. Na hiyo laana leo hii imekushika. Kuna wazee hawapati pesa kwa sababu alipopata pesa aliinua kiburi, na akaona mke wake ameparara, na akaenda kununua nyama kwa wanawake wengine, na akakomboa ka nyumba kengine. Nyinyi mnaishi kwa nyumba ya mabati, lakini mwanaume analipa nyumba ya mawe na huko. Mke wako kila saa yote akikukumbuka anakulaani, anaongea vitu. Ona asimezana. Ona asimezana. Lakini yale maneno ambayo aliyazungumza yamekukamata saa hii. Unajua mimi kuna wakati mmoja nakumbuka mama moja alinipigia simu. Mume wake alikuwa mtu mkubwa katika jeshi. Na huyo mwanaume nilimuombea akiwa amefura mkono. Nikaombea maji, ni fact siku anamjua. Nikaombea maji na nikapatia mke wake alikuja. Wao walikuwa Waislamu. Na wakati mke wake alikuja nikaombea maji, nikamwambia enda ambie mke wako mume wako apply hiyo maji kwa mkono na hiyo mkono itapona. Wakati alienda kumwagilia yale maji kwa mkono, yale maji, yani ile mkono ilikaa kama tube vile unaononga ukitoboa. Yani ili yani hiyo kitu, hiyo uvimbe uliisha. Alikuwa amefura mkono yote kabisa hapa mbele. Sasa wakati hiyo kitu iliisha, mzee akawa na furaha sana, na akamwambia mke wake endeleanga kwenda kanisa. Baadaye mzee akageuka tena. Sasa mke akakuja na akaokoka. Baadaye mzee akageuka tena na akawa hataki mambo ya kanisa. Siku moja ameenda ulevi na wanawake, na huko amepata pesa kwa jeshi, huko hana pesa. Akakuja asubuhi na mapema, akafika Sunday, akafika, akaja akafungua mlango, akapata mke wake hayuko. Akashika simu akampigia, akamuita, akamuuliza uko wapi. Akamwambia niko jiani, niko hapa Rongai naelekea kanisani. He, akamwambia ukipita hapo, ukipita hapo usirudi kwa hii nyumba, na ukirudi nitakuua. Mama akazikiza, akaona hiyo ni shingo yangu inaenda, sitaenda kanisa.
akashuka gari akarudi. Jioni mama ananipigia simu, akaniambia, "Pastor, mimi hapa niko na shida. Yule mzee wangu aliyepona sasa amenipigia simu nikikuja kanisani, amekataa nikienda kanisa na amekuwa akipinga na hataki mambo ya Mungu." Akaniambia, "Pastor, naomba uombe aishiwe." Unajua nikamwambia, in fact si kuomba, nilimwambia, "All right mama, Mungu atakupatia ombi la moyo wako." Unajua amenipigia simu saa 10 ya jioni. Saa 3 usiku yule mama ananipigia simu. "Oi pastor, oi pastor, ombea mzee wangu sai. Ameshikwa na watu wa anti-corruption. Alikuwa amechukua wa vijana, akasema atawapatia kazi, akawaitisha pesa. Sasa saa yako ndani. Oi. Pastor muombea atoke sasa." The same day. So kuna laana za wake zetu, kuna laana za waume zetu wakati hatuendi kwa njia zinazofaa. Mwanzo 31. Ngoja kidogo kwanza. Bwana asifiwe sana. Mwambie mwenzako kuna laana ya mke wako. Najua sasa huwezi kuongea na mke na umuite. All right. Sasa kama ni mke umwambie kuna laana ya mzee wako, kama ni mwanaume umwambie kuna laana ya mke wako. Haya. 1 2 3 go. Mwambie hajazikia vizuri. Hebu mwambie vizuri kuna laana ya mume wako. Praise the Lord. So wakati ambapo umeenda kinyume na agano, hata Biblia inasema kwamba maombi yetu yatazuiwa. Kuna watu wa kiroho, wewe unaacha umekasirisha mzee huko, hata kwa kitanda utaki kumuona huko tuko na ni haki yake. Okay, sorry. Oi. Hii mdomo yangu itanipeleka vibaya. Unajua nakwambiaga ukweli ile inauma. Sengine ni haki yake. Lakini umekataa kabisa hata utaki kumuona. Ukikuja wewe umekuwa na mateke zaini kama umekuwa na minguu kama ya punda. Unamgonganga mpaka anakaa amejishikilia mchana mzima. Unaona mzee anatembea na mnaindi zaini fulani. Unaona? Kumbe ni kupigwa ile teke alipigwa kwa kitanda usiku. Na umpatii sababu. Mwambie mwenzako kuna laana ya mwenzako. Mwambie mwenzako kuna laana ya ndoa yako. Sema, "Bwana, niondolee laana iliyotamkwa katika jina la Yesu Kristo." Wewe kabisa unajua vizuri vile umeanza kuwa mjanja siku hizi. Unajua vizuri tutu pesa zako ukipata pale kae mpesa kako unagawa. Unatuma huku na huku na yani hata maendeleo imeanza kuisha kwa nyumba. Nasema Mungu atuondolee hizo laana. Kuna watu hapa waje nikwambie saa hii hata roho ya Bwana ananihudumia. Kuna watu kabisa saa hii mateso wanapitia ni kwa sababu ya matendo yao kwa wake zao na kwa ume zao. Praise the Lord. Hakikisha kama kuna siku yoyote utakuwa na shida aitokane na ume zako. Maana Yakobo tumeona hapo, Yakobo amesema kwamba na atakaye patikana hicho kinyango na auawe. Praise the Lord. Hey, what has it been? Laana zingine za wazazi wetu. Laana za wazazi. Unapata ya kwamba mzazi amekusomesha, ameinvest kwako, na baada ya hiyo unapata ya kwamba you don't regard them, you don't see them as human beings. Wewe kabisa kichwa yako inapiga tu mke wako na mume wako, watoto wako, vitu vyako, wake wa nje. Yaani unapata siku hizi kuna masponsor wa kila aina. Masponsa wa wanawake, masponsa wa wanaume, washindwe katika jina la Yesu. Na kama uko kwa hii service, Mungu atil na wao na hawasaidii. Mwambie mwenzako Mungu alete uponyaji. Mwambie mwenzako Mungu alete uponyaji katika nyumba yako katika jina la Yesu Kristo. So heshimu mke wako wa ujana wako. Heshimu mume wako wa ujana wako. Wewe umepatana na yeye hata bila mlipopatana, na Mungu akasili hiyo covenant, akasema na alichounganisha Mungu mwanadamu asifanye nini, asitenganishe. Saa hizi unakuja unapata kwamba saa hii kuna kama na mke kengine tu, hata ukifunga macho hivi ukianza kuomba unakaona vile kamekata hapa
siliti mpaka kana kuonyesha huku ukakitembea mbele zako. Saa hii mke wako sababu amezaa watoto wawili watatu, sasa umeanza kuona ni mtumba wewe, siku hizi unanuka vibaya. Sio mpikishe marashi. Wanasema grass is green where it is watered. Sema amen. Yani nyasi ina green mahali imetiwa nini? Imetiwa maji. Water your garden, water your wife. Mvalishe vizuri tu, na wewe kama unataka havaa hiyo nguo wanao kuona minguu huku, wewe usivalishe yako tu. Mwambie mami siku hizi sio sasa bana vaa namna hiyo. Sasa kutoka leo kata mpaka hapo. Na mimi nauliza swali, kama mume wako alalamiki, mtu mwingine asianze kulalamika. Sema amen. Bwana asifiwe. Praise the Lord. Sema Bwana, naomba uponyaji kila laana iliyotokana na mwenzangu katika doa, hiyo laana na iharibike katika jina la Yesu. Kuanzia leo nitatembea kwa neema, nitatembea kwa uaminifu, nitakuwa mwaminifu katika nyumba yangu kwa jina la Yesu Kristo. Na hiyo maombi vile inaomba na Lawton. Kuna mtu hataki kuachilia, na utaachilia katika jina la Yesu. Sema katika jina la Yesu, kila laana iliyotokana na mwenzangu katika doa jioni asubuhi ya leo, hiyo laana haribika. Ewe Bwana, leta uponyaji katika nyumba yangu kwa jina la Yesu Kristo. So unaweza ukapata kwamba si tumeona hata wanaume, unapata mwanaume anachukuliwa, anasaidiwa, anasomeshwa na mke, anapako, anapambwa vizuri. Siku hizi ameona kamtu kengine kayang. Sasa mke wangu ni mtumba. Na yewe siku ile ulikuwa unakula pesa yake akikusomesha hukuona mtumba. Tuna wanawake wa aina hiyo. Haiki kumsea akijasoma na kimekusomesha. Na kilikusomesha, kikainvest kwako, kikakuamini. Saa ile ulikuwa hujui kizungu, saa hii umejua kizungu, saa hizi umeanza kuitana ma comrades. Comrades power. Atasema wewe umejua mtu mwingine kwa university. Na siku hiyo alikuwa anakuinvestia, alikuamini when you are nobody in that life. Bwana asifiwe sana. Hata nisiongee sana. Sema Bwana Yesu. Sema every arrester on my progress, I command you, lose my life in the name of Jesus. Every negative pronouncement that has been pronounced in my life, I command you, be reversed now in the name of Jesus. In the name of Jesus, every power that says I will pray and pray and remain the same, I come against you. Be destroyed in the name of Jesus. I will pray and have a breakthrough. I will pray and have a breakthrough in the name of Jesus Christ. Father, I thank you for helping me. Thank you for your mercies. In the name of Jesus, I pray. Amen. Apigia Yesu makofi mazuri. Nasema ongeza makofi mazuri katika jina la Yesu Kristo. Sema asante Yesu. Sema asante Yesu. Najua siku ya leo kuna uponyaji unaopatikana katika jina la Yesu. Praise the Lord. Nataka tuwaage wale wako kwa Facebook. Baba, katika jina la Yesu, kwa yote ambao umetupata asubuhi ya leo, natangaza uponyaji, natangaza ukombozi, natangaza ushindi katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Amen. Basi piga Yesu makofi mazuri. All right. God bless you. In the name of Jesus, alionishika kule nyumbani usijioni leo, fire! Ninataka taa.
bora angalia huko. Tumata! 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 Na wafungulia anga. Kuna watu wafungulia anga. Kuna watu mapepo ya mekushika. Mapepo ya kulala na wewe usiku. Mapepo ya kukutesa na magonjwa. Na yakamata kwa moto. Na yakamata kwa moto. Na yakamata kwa moto. Na yakamata kwa moto. Aza vita. Pigana wao. Pigana wao. Na sio mimi. Pigana wao. Pigana wao. Pigana wao. Pigana wao. Pigana wao. Pigana wao. Piga. Piga. Kabisa. Piga kabisa. What? Yes. Thank you, Lord. Thank you, Jesus. You are totally delivered. Thank you, Jesus. Hata wewe pesa yako ikusaidie. Amen. Katika jina la Yesu. Amen. Vitu vyako. Na unasema kwamba nataka kwenda kupatia hii kitu mtumishi wa Bwana. Naye anena baraka juu ya maisha yake yangu, unamaanisha kwamba I want to maintain the blessing upon my life. Ya hawa walio hapa na wote walio chini ya sauti yangu, Bwana, hata kupitia kwenye mtandao, naomba kwa jina la Yesu Kristo ukapate kunena na kila mmoja